guys, it's Claudia Mayana from UR Stories. We're here to interview people on different topics that affect our society. Yeah, and come with me. UR Stories. Hi guys, it's Joira Ekel, Adam Noah again. Tumekuja tena kwa barabara, tunauliza watu maswali tatu. Ya kwanza itakuwa kwa nini wasichana ama mtu yote anakimbilia kwenda nchi za Uarabuni, na swali ya pili itakuwa ni kwa nini watu wanakimbilia kuapply nini green card, and ya tatu itakuwa ya refugee integration. Karibu sana. Okay, habari zenu? Nzuri. Naongea na kina nani? Mama Rosie. Mama Eriko. Unaongea na Josephine Kinyama, mama Nyambura. Unaongea na Eric. Unaongea Sam Toy. Kwa majina naitwa Kevin. Mkaaji wa Kawangware. Swali ya kwanza itakuwa ni kwa nini wasichana ama mtu yeyote tu anakimbilia kwenda nchi za Warabuni? Azint, mimi upande wangu naona wasichana wanapendelea kukimbilia huko Uraibuni kwa sababu hapa Kenya unaweza pata mtoto amesoma, ako na certificate na kila kitu, lakini ana kazi. So akikaa anakaa na kaona kuna otherwise, na akienda huko nje anapata hiyo chance. That's why. Mimi nasema hata wanateswa huko, lakini mtu anaona angaenda ajaribu chance yake juu mkono yake si ya ule. So hata akiona mwingine hata wakipost kwa video kwa simu akiona wakiteswa, anaona ni ule, hiyo ni bahati yake, na mimi wacha niende nijaribu. Ndio sababu unaona line inajaa, bado watu wanaenda tu huko, kama kuna vita uzushi wa kupigana huko, kupigwa, kuuawa, waoni hiyo, wanaona wanaenda kujaribu bahati yao. Unachoi kai tuseme kama nchi yetu Kenya, sisi ni watu wenye hatuwezi aswa. So kitu kama umaskini inafanyanga watu waende nchi za nje, wakikimbilia wakidani ya kwamba huko kuna usaidizi ya kupata pesa mzala mzuri. So kulingana na venye serikali yetu inatunyanyasa, na venye sasa hii unge imepanda bei, watu wanalala njaa, wengine wakinini wakikufa kwa sababu hakuna pesa. So ni ile tu unapata wanakimbilia huko ndio at least wapate msara mzuri. Tu hapa Kenya huwa watu wengi hata walipangi vizuri. Eh. Na wewe unaonaje? Mimi maoni yangu nasema hivi. Kwa kusema kweli, sisi kama wana Kenya, shida imejaa Kenya. Au viongozi wetu wakati wanakuja wanataka viti, wanakuja na maoni mengi, tutafanya haya, tutafungua makazi kwa vijana, kwa youths. Hizo kazi hazipatikani. Paka inafika mahali sasa inabidi wana Kenya watafute mbinu nyingine ya kujitetea kimaisha. Na mahali wanaenda huko ni mahali pa mateso. Wanaangaika. Unapata wanawake huko wanapiga simu kwa agents ambao walipeleka kwa kazini. Those agents wa respond anything kuwasaidia. Na kwa kweli wana Kenya wengi kulingana vile tunasikia wamefariki pande kwa sababu ya mateso ambao wanapitia huko. Unaposikia msichana mahali anafanya kazi zaidi ya wanaume 10, kwa hiyo bomba wote wanampitia. Unasikia unaambiwa anahangaishwa, unapata anaamka saa 10. Anafanya kazi mpaka saa 4 ya usiku hapo muziki. Nafikiria ni sababu ya kasi hapa, ajira kuna Kenya, ndio inafanya watu wengi watorokee mahali pale. Na sasa mbona wanatorokea hapo na bado huko? Kuna wengine kwa mtandao wanasema wanateswa, na kuna maisha si poa sana huko. Ile maoni wanapeana ndio tofauti. Wanapeana maoni, kuna wenye wakienda huko tunaambiwa wanakufia huko, wengine wananyonge huko, na ile ni ukweli. Na wengine wanataka kuenda juu mtu anasema mimi nikienda nitaenda kuwa mzuri huko, ama anaona kama yule mwingine alimeuliwa huko, labda ni kiburi, labda ni nini. Anaona anapoenda yeye anaweza fanya kazi na bidii juu anajaribu kuenda kupata ajira na mapato kulingana vile maoni yake inakuwa. Lakini kwangu mimi sioni ikiwa mzuri. Juu unapoenda Saudi Arabia tunaona wasichana vile wanauliwa.
na wanateswa. Kwanza serikali ya Kenya tunashindwa, kwani ingiliangi mambo ya watoto wetu wanapoenda huko wanakufa. Tunaona mandanda zetu wanaenda huko wanakufa, watoto wetu wanaenda huko wanakufa. Kama mimi ni mzazi, nika siku nyingine last week nimekutana na wasichana wametoka, wamedeportiwa, hawajui ni wapi, wako Nairobi, wako pale, wanaenda pande za Mudhurua na wanatafuta gari za kwenda Mombasa. Ni wageni Nairobi, hawajui. Wakanisimamisha, mama, mama, tusaidie, magari ya kwenda Mombasa ni wapi? Pale wakora walisikia, nikawaambia nyamaseni, ilibidi nigeuke niwapeleke kwenye nilikuwa naenda, kwenye walikuwa naenda, na ni usiku saa mbili. Kwa hivyo kuna shinda mingi sana. Juu wengine ukiwaona hata wakipelekwa ni kama mbuzi, sinashikwa tu. Wale maagenti bora ajao wamepata pesa, hawaangalii watoto kwenye wanaenda. Wengine kama mwingine aliniambia wanapatikana, hawajui kwenye wanaenda. Mtoto hata wengine hawajui kusoma. Mtoto anaenda huko kusunguka, anauliza ni nyumba gani, yani ako na kibao ya nyumba yenye anaenda, lakini hajui hata kujisomea, aone ile nyumba vile imeandikwa. Tu wanapeleka watu watoto wenye waelewi, na watu wenye waelewi mashinda na jukumu yenye wanaenda. Wengine wanadanganywa. Hata mimi mwingine alinidanganya hapa nitafutie msichana wangu, eti sijui amesikia ako na visa, eti ako na passport, amtafutie kasi. Akanidanganya ni kasi, lakini mimi nikamwambia wangu aende kasi ya nyumba. Akaniambia hapana, tutakusaidia tu. Nikajua maagent ni mtesti sana, siku mbili tatu nikaona maagent ndio wanapoteza watu. Okay. Kwa saa hii, okay, unajua mtu anaambia ngo penye unaona ndio pata kufaa nipo utaenda. So unajua like venye nimekuambia, saa hii Kenya kupata job ni rare sana. Na Kenya kwa saa hii si venye tuko tusema ati ina favor girl child, no way. Kwa saa hii ni sisi wote tu tusonge. That's why most of the people wanakimbilia huko ma girl child. Everyone as in nika everyone jua challenges zenye ziko Kenya. Yeah. Na sasa umesema ni bahati mbaya yao wenye wameteseka, si ndio? Na sasa nimesikia mko na watoto nyinyi wote, na mnaweza advise watoto wenu waende huko ama nyinyi mko tu sawa wakikaa huko? Okay. Tuko sawa wakikaa huko, wakiwa sawa. But umejua hata wakikaa huko na labda tuseme for example wanapata chance huko, Mimi upande wangu siwezi kuwa na shida kama wanaweza pata chance huko waende. Hey, mimi wangu sipendelei na sijaiomba aende huko. Mimi ombi langu ni asomee hapa, Mungu ambarikie hapa mwenyewe na akili zake zimpeleke huko, si mimi nimpeleke huko. Na sasa wewe kama umesema wewe ni mzazi, sasa wewe kama mzazi unaweza ambia nini wasichana wenye wanakimbilia kwenda huko? Usifurahie pesa unaenda kupata. Juu na wanaambiwa ni pesa iko huko mingi. Juu kulingana ikilinganishwa na shilingi yetu ya Kenya, ya huko iko na vali kulingana hapa. Juu mtu anaangalia hapa ninapata 6,000. Nikienda huko napata 30,000. Mtu hata mwenye ametoka na shule akisikia anapata mshahara wa 30,000, anaona kama yeye ametoboa. Sasa ungependa kuambia nini wenye wako na hiyo fikra ya kuenda? Okay, mwenye na feel kuenda anaweza enda, but okay, first before ufanye kitu chunguza kwanza, ujue pesa unaenda, ujue agency inakupeleka, usikimbilie tu kitu kufanya juu unataka kufanya ati na juu unataka. Okay, shortcut. Okay, kwa life hakunaga shortcut, lazima upitie ndio upate. Mimi ni gomba wa Kenya, kwenyu ni kwenyu, vumilia kwenyu. Mungu hata kuacha ulale njaa siku mbili tatu utapata unga. Tuache kukimbia nje. Na hizo pesa wanakimbia kutafuta huko nje haiwasaidii. Tumeona wengi hapa Kenya wameenda kufanya kazi nje. Na hizo pesa hakuna kitu imewasaidia nayo. Wako tu maskini kama mimi.